Naam, kwa mara ya kwanza kabisa katika ulimwengu wa historia nimeingia katika studio zetu hapa ambapo taarifa za habari kwenye uketo na utendeti wa zinaandaliwa. Na kama unaona hawa ni jamaa ambao wanacheza cheza na masauti pale, mitambo kuungaunga na kutunga nyaya. Kwa maana hiyo kamera pia zipo hapa, lakini zaidi kuna huyu mpiga picha ambaye anahakikisha kwamba anampamba huyu binti, kuhakikisha kwamba hali zake ziko sawa, sura inapendeza, framing ile rule ambayo mnaambiwa kwamba wale ambao wamesomea masuala ya kamera inaitwa rule of thirds eh? Yeah. Lazima uhakikisha kwamba frames pa katikati, sio na mzungumzia nani, ni malikia zaidi ya malikia binti kichuna jamani, tamanio la wengi, chukizo la wachache na waumbua. Huyu ni msemaji wa ikulu, ukiangalia umayale wake wa macho, sura nayo mashallah, kiatu ni Andrine Kilemi. Kadia binti huyo. Toto si toto. Toto si toto. TLB toto la baba. Wapendeza. Asante na shukuru. Lakini hiyo intro pia umechocha. Ati umesema nini jicho la? Mtoto mwenye umayale wa macho. Nywele ndizo hizo za shungi haswa. Simbuye mbuye. Nywele, simbuye mbuye. Umayale upo sio. Na kizuri na kikubwa ni kwamba Andrine leo hii nimefika hapa. Na nataka kusikia mawili matatu kutoka kwako. Kwa hivyo nitakusihi usimame kidogo angalau tupige gumu moja. Nimesimama. Na kidogo mambo vipi? Binti mwenyewe mtoto. Niambie. When I grow up. Aya basi. Huyo hapa ni Andrine Kilemi eh? Naam. Na Andrine. Tumekuwa tukitazama, tunakuangalia siku zote. Yes, unafanya vitu vizuri pale. Na umesalia relevant. Hakuna kiki lakini makeke ni yale yale, makali ni yale yale. Siri ni nini? Siri ni kuremain consistent. Na ulivyosema, sijui kama nimefika, lakini wapo wewe mtazamaji unasema kwamba nimefika, mimi ni nani? Nama. Kwa hivyo ni ile tu consistency, discipline na Nama. Pia kule kupenda kulearn something new every other day. Right. Na pia ukipata correction unaichukua kwa njia ambayo nzuri. Unapiga kazi nzuri. Tasnia ya elimu, Kiswahili chako, wanafunzi wamekipenda, binafsi mimi mwenyewe kama mtazamaji na pia mfanya kazi mwenza. Huenda hivi karibuni tutatesa naye katika nani ajua? Inshallah. Natamani sana. Sijui kama si anatazama hii. Lazima umtage. Sijui kama anatazama hii. Mfikie. Unaweza tamani kufanya nami kazi? Naam, bila shaka. Kwa nini nisitamani? Andrine, nataka nikupige tano kali tukifunga funga. Labda usichome. Okay, sawa sawa. Are you seeing someone in your life? I think I am seeing you, him and the other cameraman in this studio. Kama unamaanisha nini? No, I'm simply asking, are you dating? Am I dating? Are you dating? Guess what do you think? Okay, answer your question. Wacha ni wache tu dukuduku tatu pale. Ile ya pa. Lakini mimi nashuku na date mtu. Unashuku eh? Nani? Jina lake linaanza na R, inaisha na Y. Unasema nani? Ronny. kali yenye hizo ni kali. Hizo ni moja kati ya zile tano. Yeye ni baita. So kuna namna ama naweza pata nafasi ama mtazamaji anaweza pata nafasi? Wacha tuseme tunaiwacha tu wazi hivyo. Naam. All right. So Andrine, umesalia relevant. Upigi kiki, huna makekesi, huna nini, miondoko yako ni ile ile tu, mwendo wa aste, mwendo wa njiwa. Kwa kifupi mwendo wa kobe lakini utendakazi wako ndio ule ule. Kwa kifupi unataka ni attract ile wanasema ni scandals eh? Au kiki ni nini? Si kiki. Kwa sababu kweli ni kwamba wewe umesalia tu kwenye game. Upo na bado unazidi. Naam. Siri ni nini? Nadhani wale ambao wanafanya kiki labda ni style yao. Unajua? Mimi sidhani kama kiki ni style yangu. Kwa sasa, kwa hivyo nasalia tu hivyo hivyo, napiga shughuli yangu, iwapo kazi ni nzuri, unajua anasema chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Kwa hivyo iwapo kazi ni nzuri basi itaonekana. Iwapo pia si nzuri itasalia pale pale. Na itajulikana. Itajulikana. Leo hii kwa mfano, wewe mtu angekuuliza kama ungekuwa mwanahabari, Andrine ungekuwa nini, ungekuwa nani leo hii wewe? Kwa kweli sidhani ningekuwa chochote kile. Kama singekuwa mwanahabari. Sijui. Manake tangia utotoni
nimependa tu kuwa mwanahabari. Nakumbuka nikiulizwa ungependa kuwa nani? Ningetaka kwanza nilikuwa nasema ningetaka kuwa mtangazaji. Kwa hivyo nilikuwa naenda pale kwa bedroom ya mamangu ambapo palikuwa na wardrobe ambayo ilikuwa na kioo na simama pale nafanya vile ambavyo wale wanahabari wanafanya. Kwa hivyo sidhani ningekuwa chochote kile kando na mwanahabari. Sijui, sijui ningekuwa nini kingine kwa kweli. Hata mwalimu haijai kupita akilini. Mwalimu sidhani, lakini iwapo basi ningekuwa mwalimu, ningekuwa mwalimu ili niwachape wanafunzi jinsi ambavyo nilikuwa nichapo. Oh, ile ya. Hata mimi nilichapwa. Mimi pia wacha nilipize. nilikuwa na hiyo kasumba by the way. Nilikuwa nasema mimi pia nikiwa mwalimu siku moja au wanafunzi watanitambua. Watakujua eh. Lakini nikaona hiyo ndoto tunikasema labda siku moja. Ndio bado najitafuta tafuta. Nataka nifike viwango vyenu kwa ushauri wenu na saha naamini ipo siku. Lakini unaambiwa Nairobi shule hii, jiji la wajanja hili. Labda ndio ulikaribishaje Nairobi. Tumeona watu pale Kencom wamepoteza simu, wengine wamepoteza mikufu, wengine wamepoteza shanga. Mimi nilikaribishwa Nairobi nadhani ilikuwa ni Desemba iwapo sijakosea au Novemba eh. Hapa tu Globe nilikuwa natembea natembea na simu yangu nimeitia kwenye sikio na zungumza kabla sijaitia kwenye bagi basi nikasikia pa imekwenda kuangalia ulikuwa ni ule wakati kabla ya ile michuki pak kuwekwa ule ua ile fence yani. Nam. Nikasimama pale nikahuzunika jamaa fulani akapita akaniambia yana unasimama hapa bado tu na hujadungwa kisu na unasimama hapa si uende. Nikaona yenyewe hapa ni kubaya. Kwa hivyo ulikaribishwa kistairo? Nilikaribishwa kistairo. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuibiwa simu na tumai kwamba itakuwa ni mara ya mwisho. Nairobi hii. Yani wacha nikwambie Ronny nilibiwa simu. Na ndio umefika? Si ndio nimefika. Nilikuwa nimekaa kidogo lakini nakumbuka ni ile wakati yenye memes zilikuwa zina trend. Kitu ambacho kiliniuma nilipoibiwa simu ni zile screenshots ambazo nilikuwa nazo za memes manzi. Zilienda hivi. Wewe ni meme lord? Imagine. Memes zilienda hata sikuwa nimezipost. Lakini ni sawa tu. Au kumpigia tu kumwambia nirudishie tu laini alafu ubaki na simu. Nakwambia alizima immediately akaenda naye. Lakini nikasema ni sawa manake sasa nilinunua simu nyingine. Hi Andrine. Kwa mfano tu leo hii ungeulizwa hivi kuna huyu binti ambaye anakutizama kwenye kichupa hiki cha Ronny TV na sioonyeshe uso wako angalau wakati tu sauti uso lakini... upo sura mwili mdogo huyu sauti tu tunabambanya kwa mfano leo hii Andrine huyu binti ambaye anakutizama na anataka kufika viwango vya Andrine anasema anataka awe kama Andrine unajua huwa anasema ninataka niwe kama kama Andrine lakini kweli kwamba huwezi kuwa kama mtu ni ufanye tu bidii ujifunze kutoka wewe kwake na utie unoe makali zaidi. Huyu binti ambaye anakutizama kwenye shule ya msingi ya shule ya upili chuo kikuu ungemshaurije anasomea taaluma hii ana ndoto hii ana maono anatazamia kuwa mwanahabari ungemuelezaje? Kwa neno moja la Kiswahili ningemwambia jiaminie ambalo kwa Kiingereza ni believe in yourself. Unajua kuna ile nitasema nini akronimu ambayo napenda kusema BCC believe concentrate control. So believe in yourself Maanake nakumbuka nilipokuwa nikianza wanahabari nilikuwa kwa kweli sijiamini sana. Nilikuwa nashindwa jamani nikiwekwa mbele ya kamera kwa saa moja nitazungumza nikiambia watu nini? Unajua? Lakini sasa hivi hata ukinipatia masaa mawili kaka mimi nitapiga. Sio? Na nikujiamini tu. Nilikuwa na uoga sana lakini nikajiambia nafasi ipo nimeipata. Kwa hivyo nifanye nini nayo? Kitu kimoja ni kwamba lazima uwe na ile stage fright kwamba kabla ya kwenda hewani lazima utasikia kibaridi fulani. Lakini once the cameras start rolling that's it for me. Mimi nitakwenda hewani nitafanya shughuli yangu. Kwa hivyo siku zinavyokwenda, siku zinavyopita basi unajifunza mengi. Na jiaminie. Na kwa mfano kuna hawa sasa ambao unaambiwa kwamba wanasema mabinti kwenye hii taaluma, kwenye hii tasnia, kwenye huu uga. Mabinti mna dhulumiwa kidogo, mnasukumwa sukumwa kwenye ukuta labda umekumbana na hili swala. Kuna favors yani lazima utekeleze ndio labda. Kwa kweli nitasema kwamba mimi nashukuru Mungu manake sijapitia. Hadi nilipofika sasa sijapitia hiyo dhulma ya kijinsia. Ipo najua miongoni mwa wanadada wengine. Lakini labda kile ambacho ninaweza nikasema ni kwamba
just concentrate on doing what you're supposed to do. Right. Manake at the end of the day, hizo favors utapeana, lakini mwishowe kazi lazima utapiga. Na iwapo hautaipiga, basi yule ambaye ulikuwa unapea favors atakuonyesha mlango. Manake pia songa. Yeye hataki kumwaga unga wake. Naam. Kila mtu analinda kwake. Kila mtu analinda kwake. Kwa hivyo mwisho wa siku, jitunze, jilinde, jiamini, jielewe. Kabisa. Na ujipende. Na ujipende kabisa. Mashallah. Mashallah. Andrine, ushauri wako na saha wa mwisho kwa sekunde 15 kwa huyu mtazamaji. Ushauri, bado sijaota mvi, lakini najua kama mwanahabari, kama mtu ambaye anapenda kusema sana, siwezi nikakosa maneno. Naweza tu nikamshauri mtu kwamba jiaminie, weka Mungu mbele, na mwisho kabisa ile discipline ni muhimu zaidi. Unaweza ukawa na talanta, ndiyo, lakini huna discipline, huwezi ukaishi na watu vizuri. Kwa hivyo talent inafuatana na discipline na pia ile consistency. No. Kizungu kidogo kilitaka kunipiga chenga hapo. Lakini wewe mwenyewe mwalimu. Haya, ndio hivyo ushauri wangu huo. Na hivyo ndio umefunga. Haya. Mimi sina la ziada. Ila nashukuru kwa muda wako. Unajua wewe ni msemaji wa ikulu, kukupata ijawa rais. Nimekutafuta sana. From your mouth to God's ears. Yes, yeah, msemaji wa ikulu. Msemaji mwaka upi? Ikulu. 2032 eh? Siku zote? Ama 20 Andrine, simama tu tembee kidogo. Tukigura hapa. Naam. Angalau hapa ndio wewe uketi, alafu napiga vitu vya kwako, sio? Kweli. Basi. Mimi sina la ziada, Andrine. Ukiniona hivi nilivyo, mzima buheri wa afya. Naam. Tutoshana, Andrine. Tutoshana, eh? Viatu kidogo vimenifanya nikawa mrefu kiasi, lakini Andrine, fanya kitu. Nifanye kitu gani? Ama unasema ile kitu nilifanya Pakistan 1964. Kaka, acha nikafanya story ya 9 bwana. Baraka tele, Mwenyezi Mungu akuhifadhi.